Mi nakulanga vitu healthy. Yeah, ati vitu kama mandazi na masausage, mi sikulangi hizo. Mi nakulanga ndoma. Wacha nikupigie. Let me talk to some guys. Mi sikulangi hizo. Listen. Equity. Hawaizi kukupigia simu ati wanakuambia oo nipatie pin number, oo nipatie ID number yako, sijui ile one time password, ile password yenye utabadilisha baadaye. Hawawezi kukupigia simu wakuitishe personal information. Na kama watakupigia simu na nambari 0763 000 000. Na ingawa umepata simu kwa hao wengine wamekupigia na namba funny funny, unachukua hiyo namba unaituma kwa 333, alafu utakuja kujua huyo mtu alikuwa ni nani. Now you can always be sure it's Equity calling. When we call you, we will use only this number 0763 000 000. Always be sure it is Equity calling.